Ah, Aruda Shad. Continue. Mimi niko vizuri kabisa, nashukuru. No problem. Basi, ukadhaa tu bado ndo hatujaongea bwana. Maneno iko mzuri. Ah. Kitu imetoka? Okay. Majibu iko aje? Ah. Nieleze. Hapo nimekoja sana ndio nijue what are explaining. Najua hii kitu afadhali hivyo alileta Kenya. This is plain. Eh, 70 years old man. Eh, uzuri. Ni vizuri. Eh. Hey, limon parangui. Eh, acha na yote, mkubwa, mdogo, wa katikati. Wote watatu si unajua kitu kifanya DNS tunataka tujue ni namna gani. Nipile tu katashwishi kidogo tu nataka nijue ni namna gani. What I say? He menda. Eh. Ati wametoka aje? Hey! Chai! Mama yu. Okay. Chai! Jesus! Wote. Oh my God! Huh? Rinse! Rins! You don't know. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Muende mtu akatafute baba yake. Muende mkatafute nini? Mnanisikia? Hapa ni mimi tu mnakodolea macho. Lakini sisi tunajua yeye ndo baba yetu. Nani? Sio mimi. Atafute baba yake. Unatufukuza tenda wapi? Mama ndiye anajua baba yetu ndio nani. Ngojeni. Baba, unafaa utule. Sio mimi. Baba, nikuulize kitu. Continue. No problem. God will see you. Unaniangaliaje? Uko sure aje kama ndio babako? Hey! Okay.